Katika historia ya kaunti yetu, sehemu hizi za Kipsongo, kule Mitume, kule Shanti, hata kule Falklands, Shimo na Teo, imekuwa ni sehemu ambazo serikali ambazo zimepita hazikuwa nafasi yote katika sehemu hizi. Ilikuwa ni mahali ambapo watu wanakaa tu kivyao, hawaangaliwi, hawajui kama kuna serikali ama kuna serikali. Mabadiliko ya sehemu hii inaanza leo kuhakikisha kwamba watu wetu wanakaa maisha ya heshima. Kutakuwa na barabara zitatengenezwa kuwekwa lami, kutakuwa na maji, kutakuwa na drainage system, kutakuwa na taa za kutosha. Na ningependa kuomba watu wetu, kuna wakati mwingine tunaleta zile taa za kisasa, zile za solar, lakini unapata jamaa wanaenda wanatoa hizo panels, wanachukua batteries wanaharibu. Sisi tuko na mipango ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanataka kufanya biashara wanafanya biashara masaa 24. Huo mwangaza unasaidia pia kuweka mambo ya usalama, alafu watu wanafanya kazi. Badala inafika saa 12 saa 1 maduka yote yamefungwa, watu wametoroka kwenda nyumbani. Kwa hivyo tukileta hizi vitu hapa, tafadhali ni zetu, na ndiposa tumeanza hapa mngeoni, matinga zimeanza kufanya kazi. Tumesema tuwashirikishe nyinyi, mwelewe serikali inafanya nini katika hii sehemu yetu. Wale ambao wataguzwa kidogo, wale nakaa labda barabara itakana kupitia hapo, wewe usikue na wasiwasi, serikali na kuangalia itakukompensate, kwa sababu inafika mahali ambapo jambo ambalo linasaidia wengi linakuwa na muhimu kidogo kuliko ambayo mtu mmoja tu. So tuangalia mahali tutaenda kukaa, alafu kama ni barabara itengenezwe. Tunataka ownership. Watu wetu kuleta miradi hapa, kama tumeweka kioski ya maji, kusikue na mtu ambaye anajilewesha alafu anaenda anaharibu hiyo mradi. Hizi fedha ni zenu. Mtu asikudanganye kwamba kuna serikali, kuna mali inavuna pesa. Serikali haipandi mahindi ama inapanda ama miwa ama iko na kiosi kama inauza samaki hapa? Hizi vitu zote ni nyinyi mnafanya, mnalipa ushuru, hizo fedha zinapatikana, inaenda kwa kikapu kimoja alafu inarudi hapa. Kwa hivyo usianze kuharibu miradi ambayo tunaleta alafu nasema ni Natembeya. Hata vijana kama mko na issue, badala ya kuwasha matairi kwa lami, mnaharibu tu barabara yetu, sio mtu mwingine. Na kujenga kilomita ya lami ni karibu shilingi milioni 30. Sio pesa rahisi, sio pesa kidogo. Sisi tunataka kuinua sehemu hii.